Back, what's up guys, tuko maeneo ya the new big tree na tuko kwa candle lighting ya aliyetuacha msanii pale Alibi, na tuko na baadhi ya wasanii wameweza kuhudhuria new candle lighting, so tunaweza kupiga nayo story, watueleze wamemjua vipi Alibi, wanaofahamu gani kuhusu Alibi na nini ambacho wanafeel kuwa wameweza kupoteza kwa mwenda zake Alibi. Vipi bro? Bona poa sana. Yeah, kwa majina mimi naitwa Star L. Yeah, mimi ndo CEO wa L Music. Yeah, okay. Alibi, mimi nilikuwa fans wake hata kabla nianze mziki. So, nafikiri nimekaa nikiwa fans wake paka kufikia 2019 ndo nikaingia kwenye game ya mziki. 2019 hiyo nimekaa nikisikiza ngoma za Alibi kwa sababu yeye ni legend mwenye amekaa kwenye mziki na mheshimu. Paka nafikiri mwaka uliopita tumepiga show na yeye Kilifi. Yeah, na Alibi nimeishi na yeye. Tokea hiyo show ya Kilifi alinishawahi kaa na yeye, nikapiga naye show akani advise mambo mawili matatu kuhusu mambo na game na mziki nini. Na nikamheshimu kwa sababu aliniambia katika hii game kitu unafaa ufanye ni kitu ya kwanza uwe na heshima. Yeah, na usiwe yani na scandal ndogo ndogo za kijinga. Unaelewa? So mimi kama Style nilimheshimu Alibi kwa sababu ni kama baba yangu kimziki. Nilikuwa shabiki yake mpaka sasa nimekuwa msanii. Yeah. Wakati uliweza kupata ripoti kuwa Alibi ameweza kutuacha, labda hiyo ripoti ilikupata ukiwa wapi na uliweza kuichukulia vipi labda? Okay, hii ripoti nilipata nikiwa hata niko studio. By the way, nilikuwa na kesha hiyo siku, nikapigiwa simu japokuwa nilipata simu kuchelewa. Yeah, lakini vile nilipata simu nilishtuka kwa sababu Alibi nilikuwa na project na yeye. Nilikuwa ni kuna ngoma nilikuwa nafanya na yeye, hata nilikuwa nishamtumania demo. Unaona, akawa ni yeye aeke sauti, alafu na mimi niweke sauti. Tuangalie vile tutachilia ile ngo. Ile ngoma, lakini sasa nilishtuka kwa sababu sasa nikiangalia tayari nimecost, alafu pia tumempoteza baba wa mziki. So iliniuma sana. Iliniuma ile kiukweli kwa sababu ni mtu mwenye nilikuwa namuaminia, alafu pia mimi nilikuwa kama yani na yani nimependa ngoma zake, napenda vinye yeye yani napenda yani Alibi yani. So ni kitu iliniuma kile ile tu kiukweli kama Style iliniuma sana. Je, uko na mpango labda ku release hiyo ngoma ama kuimalizia na kuirelease ama kuliandika kumekuwa vipi? Ile kiukweli mpaka mimi mwenyewe nikisikiza ile ngoma nilikuwa nasubiria verse ya Alibi aeke ile ngoma. Mimi mwenyewe nashindwa hata yani saita sio intend. Nitafanya nini yani? Yaani nashindwa nitaifanya nini ile ngoma kwa sababu ni yeye ndio alikuwa nimemwambia tufanye na ile ngoma na akawa amenikubalia. Alibi ni mtu mzuri sana. Si mtu mwenye yani anadharau, hana dharau Alibi. Anapenda mdogo hata mkubwa. So yani mpaka nashindwa ile ngoma nitaifanya nini, unaona? Siwezi laumu sana kwa sababu Mungu akishapanga uwezi pangua, ni yeye kaleta na yeye kachukua. So inabidi tunakubali matokeo kwa sababu kila kitu huwa ni maandiko. Huenda haiko imepangiwa afanye mziki na mimi, unaona? So nimekubali tu, inabidi. Yeah, sina otherwise. Kwa upande mwingine tuko na mwingine hapa, labda atuelezee yeye ni nani na ameweza kuhudhuria hii candle lighting kama nani ya? Yeah, thanks. I'm KT King Tembo. Yeah, I'm KT King Tembo. Star L is like my brother. Tushatoka mbali. Kwa sababu nakumbuka kabisa ile time yenye tulipatana mimi na Star L, tulipatana kwenye show ya Third World Club. Pale ndo nilipatana na Star L na tukatambulishana, na at least amesaidia kwa njia moja ama nyingine kwenye mziki. Na tukifuatilia katika familia ama tukifuatilia kwenye sanaa ya Alibi. Alibi kikweli ile time Alibi alikuwa anaimba, at that time mimi nilikuwa primary. But nilikuwa na mind sana nyimbo zake. Nilipoposa paka niliposikia kwa Alibi ametuacha. Kwa kweli ilinifeel. Nakumbuka hiyo time nilikuwa tu nyumbani nikiwatch TV. But ilinitouch at that time. Ndio maana at that time hata sikuwa najua nifanyeje, but my bro Style ndo akanipigia akaniambia vipi? Tunaweza hudhuria kwa mazishi. Nikamwambia by that time mimi sikuwa vizuri. But at least nilimtumia kitu rafiki yangu Star L akaja akaniwakilisha. Yes. Yeah. Labda Star L unaweza elezea nini labda mashabiki wote wa Alibi? Okay. Kile ile tu kiukweli Alibi hatuwezi msahau kwa sababu kitu chenye amefanya ni kitu kikubwa sana. Katika hii game ya pwani, yani yeye ndo alikuwa kama yani tuseme kama shina. So sisi ni matawi.
So hatuwezi msahau. Tunashukuru hata huko mahali ameenda. Mimi nazidi tu kumuombea Mungu, yani amsamehe kama kuna dhambi zenye alifanya. Siwezi jua kwa sababu yeye ni mwanadamu, aliishi hapa. Siwezi jua. So mimi naomba tu Mungu amsamehe. Yeah, nampeleke tu mahali pema peponi. Yeah, mimi naomba tu. Sasa bro, mimi naomba na kukuuliza eh. Hiyo beat sasa utafanya vipi bro? Mwanangu mimi mwenyewe mpaka kufikia sasa inachanganyikiwa kwa sababu ile beat iko ama piano fulani vile, lakini nashindwa nitaifanya nini. Yo hata sijafikiria, yani sioni kama, yani siwezi sema eti hakuna msanii mwenye anaweza piga naye, lakini sasa yani ni kitu yenye nilikuwa nimefeel nifanye na Alibi. Na sasa tayari ashaenda, so hiyo yani bado, yani akili yangu bado imechanganyikiwa kwa fupi. Sasa bro, tuseme yani kama tuseme otaki msanii yoyote ama tuseme Mungu amekufanyia eh upate msanii mwingine, nakwambia bro mimi nitakuwa bro. Okay, sio kwamba eti sitaki msanii yoyote, lakini kwa sasa hii nitabidi nikae nifikirie nione ni msanii gani mwenye nitafanya naye ile kazi. Lakini kwa sasa hii bado sijajua ni msanii gani nitafanya naye kazi ile kazi. So niko tu na bado nina mawazo, bado nina yani na feel yani sijui nitakuwaje yani. Yeah. Mwisho kabisa, labda tukitamatisha, unawaambiaje mashabiki yako ambao tuna wanakutegemea wewe katika muziki? Unawa promise nini? Okay, mimi kama Star L, wajua mimi ndo Star L na ndo namiliki L Music. So niko na wasanii nimewasaini pale, kuna Zuma na kuna Kizo. So mimi naomba wasupport tu kazi zangu na zao kama wasanii wangu. Tujaribu kupiga hatua. Pia mimi naomba niwe juu zaidi. Unaelewa? Yeah, so nilikuwa naomba kama mashabiki wazidi kunisupport kama Star L. Yeah, yeah. Asante sana ndugu yangu. Asante.